Hebu nipe salamu ya asla. Mimi ninaitwa Mheshimiwa Hillary Kosgei, Nyiganat kutoka Kipkelion West. Leo tumekuja kuonyesha taifa ya Kenya sura ya serikali mpya ambayo itachukua usukani tarehe 9 mwezi wa 8 2022. Na mula mzee wa kitendawili aende kwa huko Bondo aseke atokomee. Mimi naitwa Mheshimiwa Vincent Way MP Masop Chembeine Ararangazi. Haya, mimi naitwa Gedua Mashukuru, mbunge kutoka Kabete. Umoja ni? Umoja ni? Umoja huu utatupeleka hadi wapi? 10,000. Hadi wapi? 10,000. Mungu awabariki. Mimi naitwa Julius Mele, mbunge wa Tenderet Uda. Na kwanza nasema Mheshimiwa Ruto, Mheshimiwa Mudavadi na Mheshimiwa Wetangula, tunataka hawa ikuluni tarehe 8 mwezi, tarehe 9 mwezi wa 8 2022. Asanteni sana. Harambee. Kwa majina ni William Kisang, mbunge wa Marakwet West. Tunasema kazi ni kazi, pesa mkononi. President ya tano ya Kenya ako hapa leo, asanteni. Harambee. Kwa majina naitwa Gideon Keter kutoka Kuresoi South, na sisi tuko hapa kama team ya kurekebisha uchumi wa Kenya. Asante. Harambee. Acha imama kwanza. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Jafet Mutai, mbunge wa Bureti constituency. Nataka nitangazie wa Kenya kwamba the future of this country lies there. Wenye wako hapa mbele, they take it to the next level. Asante. Wangapi wanasema tutasukuma William Samoei Ruto na Wilbaro mpaka State House? Tutasukuma na William zetu zote. Tutasukuma njini watatu with all our body parts. Kichwa, miguu, mikono, mpaka State House. Haya, mimi naitwa Caleb Kositani, mbunge wa Soi. Watu wa Nakuru, vijana, nataka kuwatangazia kwamba mashindano ya 2022 ni baina ya wale wanataka kubadilisha uchumi ambao wameketi hapa na wale ambao wanataka kubadilisha katiba. Harambee. UDA, Ford Kenya, ARC, Mungu awabariki. Nakuru oye! Jina ni